Sote ni zaidi ya kitu kimoja. Kama Grace hapa ni mwalimu bora sana, lakini bado anajifunza kutengeneza keki. Grace ni mwamba. Kila weekend tunamuona akiongoza katika jambo na wengine wakimfuata nyuma. Na pia anakuwa wa tofauti akiwa nyumbani. Hongera waziri wa fedha. Nyumbani kwako tumevutiwa na namna unavyofanikisha kila jukumu lako. Fanya miamala, kopa, weka akiba, pata bima. Hii Africa Nasiti. Hii ndio Absa.